Yeah.
Tunaliheshimu na kulibariki jina la Bwana kwa maana amekuwa mwaminifu sana, kwa sababu tunaenda kumaliza nusu mwaka. And we thank God kwa yale ambayo ametenda kwa hiyo nusu mwaka, kwa hiyo miezi sita, na tunamshukuru kwa sababu kuna yale hajatenda na tunaamini ya kwamba atatenda. Lije hali zote ambazo zipo katika ulimwengu huu, kuna kitu ningetaka nikuelezee siku ya leo, ya kwamba akiwezi kikasuhiria mpango wa Bwana kutimia in your life. Ya kwamba yale mambo yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu hayawezi yakasuhiria mpango wa Bwana utimie katika maisha yako. Kuna watu wengi sana katika Biblia walipitia katika hali gumu sana katika maisha yao, na dunia ikabadili mambo yakawa yamebadilika sana, lakini hayakusuhiria mpango wa Bwana katika maisha ya wale watu.
Ukimwangalia mtu kama Noa, aliishi kipindi ambacho kilikuwa kigumu, kipindi cha watu ambao hata Mungu akiongea hawatii na hawafanyi kama vile Mungu anavyosema. Lakini Noa kwa hicho kipindi kigumu alitomboa, na baadaye Noa akawa mtu ambaye amebarikiwa sana katika nchi, licha ya kuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika maisha yake. Niangalie watu kama akina Joseph, walikuwa napitia hardship ya mambo, yani mambo mazito, mambo magumu, lakini hayo hayakuzuilia mpango wa Bwana utimie katika maisha ya Joseph. Ukiangalia watu kama akina Daniel katika mji wa Babylon, unaona ya kwamba watu wao pia walipitia mambo mazito na magumu, hata kurushwa kwenye tundu la simba, kutaka kuuliwa, akina Shadrach kurushwa ndani ya moto, lakini walitokea. Kwa sababu ya nini? Mungu asiposema yes, hakuna mtu ambaye anaweza akayafikisha maisha yako mwisho. Nataka nikuambie, signature ni Mungu atakapo atakayeiweka pale chini. Haijalishi ni mambo gani unapitia. Waweza kuwa mgonjwa, waweza kuwa na mashinda na matatizo mengi unapitia, lakini nataka nikuambie kuna ushindi kwa sababu Mungu yuko upande wako. Na kama unamtegemea, nataka nikuambie kwamba lazima utatokea. Maadui wanaweza wakakusalau pande zote, ushindi utaenda namna upande gani ama ushindi utafanya nini? Lakini kumbuka wana wa Israeli, hata wakati walikuwa wamesungukwa na mambo, bado Mungu alitengeneza njia. Kwa hivyo katika kusungukwa na uzito wa mambo, Mungu atatengeneza njia. Nimekuja nikutie moyo na nikuambie kwamba hata kama mwezi wa sita umefika, na labda hujafikia kwenye yale mambo ulikuwa unataka kuyafanya, labda ulikuwa umejipanga sana, lakini kwa ajili ya haya mambo na yale mengine maisha yako yakawa kama yamesimama, ningetaka nikuambie kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kuendeleza maisha yako. Kuna mtu ambaye ako katika Biblia, katika kitabu cha John 5, na Biblia inasema ya kwamba huyo mtu maisha yake yalisimamishwa na ugonjwa wa miaka 38, 38 years. Maisha yamesimama, hakuna kitu kinaendelea, anafikiria tu kuhusu ugonjwa, 38 years. Lakini siku moja Yesu mwana wa Mungu aliye hai alipokuja duniani, akaenda kwa yule mtu, na Biblia inasema ya kwamba kwa maana alikuwa najua yule mtu amekaa pale kwa muda wa miaka hiyo yote na amegojea kwa miaka mingi, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, chukua godoro lako na uende nyumbani. Miaka 38 ilikuwa miaka ambayo ilipotea, ilipotelea kwenye birika la Bethsaida. Sijui miaka yako imepotelea wapi, sijui maisha yako yamepotelea wapi, sijui kama ni miezi hii unaona ya kwamba maisha yamepotelea na mambo yale ulikuwa umepanga hayakuendelea na hayakuweza kutimia. Bali nakwambia kuna Yesu mwana wa Mungu ambaye anamwambia mtu ya kwamba chukua godoro lako na uende. Na ninaamini ya kwamba baada ya yule mtu kwenda, after that 8 years, igawa Biblia haijaandikwa vile kuliendelea, naamini kuna watu wengi walitaka kuja kumuona, na hakuna mtu alikuja mikono mitupu, wote walikuja wakiwa wamebebana na mali kuja kumuangalia, kuja kujenga maisha yake, na yule mtu akawa tajiri, yule mtu akainuliwa na maisha yake yakawa matamu. Kwa hivyo Mungu anajua kile atafanya ndio maisha yako yafikie mahali ambapo ungetaka yafikie. Kwa hivyo jipe moyo mtu wa Mungu mahali ambapo ulipo, ukijua ya kwamba kuna Mungu mbinguni anakuwazia mema na pia ana mpango mzuri sana juu ya maisha yako. Haijalishi umepoteza miaka ngapi, Mungu ana uwezo wa kukulipa hiyo miaka. Baada ya Noa kutoka ndani ya safina, aliongezewa miaka, akaishi miaka mingi sana hapa duniani. Baada ya Ayubu kuteseka na kujaribiwa na kupitia mambo magumu na mazito, kumaliziwa mali yake, si Mungu alimbariki na akampa miaka ya kuselebrate? My friend, hata kama umechelewa, Mungu ana time ama ana miaka atakayokupatia ya kuselebrate katika dunia hii. Pia kuna mtu mwingine alipewa miaka ya kuselebrate, anaitwa Sara na Ibrahimu, wakati ambao walibarikiwa uzeeni mwao, wakawa ya kwamba wamepata mtoto wakiwa wazee sana, Mungu hakuweza kukatiza maisha yao, Mungu aliwahifadhi. Na ninataka nikuambie kwamba Ibrahimu hata kama alikuwa mzee sana, alikaa akakaa mpaka akaona mke wa Isaac. Ibrahimu alimuona mke wa Isaac,
Ibrahimu aliona Mungu akimbariki Isaac mwanawe. Kwa hivyo mchana wa leo ama mahali popote ulipo, ningetaka nikwambie kwamba God atakuongezea miaka ya kuishi, miaka ya kucelebrate. Ara kama unaona kuna miaka imepotea, kuna miaka Mungu ataweka hapo mbele ili uweze kucelebrate na kufurahia huko na uwezo wa Bwana. Leo ninataka kusuguza kuhusu Mungu wa ahadi, na Mungu ambaye anatimiza ahadi kwa wale watu ambao wanakaa katika njia zake na katika haki yake. Na nataka kusuguza katika kitabu cha Joshua 14 na kuanzia mstari wake wa 6. Na Joshua 14 kuanzia mstari wake wa 16 inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Caleb, na inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Joshua, ama ukipenda Joshua and Caleb. Lakini hii imeongea sana kuhusu mtu ambaye anaitwa Karebu. Na Karebu, Biblia inatuambia kwamba Mungu alipomuita na ili afanye kazi, alikuwa anafanya kazi chini ya mtu ambaye anaitwa Moses ama Musa ukipenda. Na wakati mmoja Musa aliwatuma waende wakapeleleze nchi. Wakati walienda kuipeleleza nchi, tunasema ya kwamba watu wale wengine walitumwa watu 12, lakini 10 walikuja na ripoti ya kuvunja mioyo ya wana wa Israeli, na hata moyo wa Musa ukasikia ya kwamba ni kama umevunjika sana. Lakini kwa sababu Joshua and Caleb walikuwa ni watu wa imani, walikuwa ni watu ambao hawaoni na macho haya ya kawaida, walipofika kwenye nchi ile, ni kweli kabisa ilikuwa na watu wanene sana, ilikuwa na watu wanaitwa Wakanani, Wahivi, Wahiti, ilikuwa na watu wakubwa, watu ambao ni wakuogofia. Lakini wao hawakuwaona na macho haya, waliwaona na macho ya ndani, waliwaona na mtu wa ndani ambaye hatishwi na vile ambavyo mtu alivyo. Kumbuka ya kwamba Mungu anasema ya kwamba haheshimu mtu kwa sababu ya sura. Na Mungu alikuwa amesema ya kwamba ndiye atawapa wana wa Israeli hiyo nchi. Kwa hivyo walipofika pale, unaweza ukakumbuka habari hiyo ama story hiyo, inasema ya kwamba walipofika pale walipata wao ni kama zige, walijipata ya kwamba wao ni kama tu vitu, ama zige kama watu, maana vitu vile vilikuwa vinene sana. Lakini Mungu alikuwa amesema nitawapa nchi hii. Kuna mambo Mungu anaweza akakuahidi, lakini wewe ukiangalia njia atakayopitia unashindwa atapita njia gani. Kile ambacho kinafaa ni kuingia katika kitabu cha Waebrania, neno linalosema ya kwamba imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani na macho haya, lakini yapo, na yale mambo yatatendeka kwa sababu ya imani. Imani ni kusema ya kwamba all things are possible. Mungu ameongea, unabaki kujua ya kwamba all things are possible. Hakuna jambo linaweza kushinda aliyeongea na akasema ya kwamba atatenda. Na kwa hivyo Joshua, wakati ambao alikuwa anatumwa, ukiangalia katika kitabu hicho mstari wake wa 7, inasema ya kwamba alikuwa na miaka 40 akitumwa na Moses. Na wakati alienda alileta habari njema, lakini wale wengine verse 8 anasema ya kwamba walileta ripoti ya kuvunja mioyo. Akiwa na miaka 40 alikuwa mtu ambaye angeweza kushikilia imani na kushikilia neno la Bwana na kujua ya kwamba aliyenena ni mwaminifu, sio kama mwanadamu, na aliyoyanena atayatimiza katika maisha yake. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wakati ambao Moses alisikia vile ambavyo Caleb ameongea, maana maneno ya Caleb yalituliza wana wa Israeli. Watu walikuwa nalia kwa sababu ya ripoti za watu 10, lakini ripoti ya Caleb na Joshua ilituliza mioyo ya wana wa Israeli. Na Moses akapata nguvu na akajua shwari kuna Mungu biguni na atatenda. My friend, nataka nikuambia kwamba hata ukiwa mtu wa Mungu ambaye ni very strong, hata ukiwa mtu wa Mungu ambaye ni anointed sana, hata ukiwa mtu wa Mungu ambaye ameinuliwa sana, ninataka nikuambie unahitaji mtu katika maisha atakaye kunenea neno. Wacha lile tu limetoka biguni direct. Kuna mtu ambaye anahitajika in your life. Maneno ya Joshua and Caleb
yalitia Moses nguvu, lakini maneno ya hawa watu kumi yalikuwa yamevunja hata moyo wa Moses. Lakini wakati Joshua aliongea na Kalebu alipoongea, haleluya, ilisema ya kwamba Moses akapata nguvu, na wakasema ya kwamba basi tutaenda na tuilidi na tuipate nchi hiyo. Wakati ambao Moses aliondoka ama alikufa, Mungu akamuinua sasa Joshua ili aweze kuwafikisha wana wa Israel nchi ambayo walienda kupeleleza. Na Biblia inasema kwamba haikuwa rahisi, kwa maana nchi ambayo Mungu amepeana ilikuwa imejaa watu, ilikuwa imejaa mali zao, ilikuwa imejaa manyumba zao. Lakini Mungu alimwambia kwamba nitaenenda mbele yenu kama moto, nani mkuje na mapanga ama mkuje nyuma mkiwamaliza wale watu. Na Mungu akawapatia uwezo wa kuwafukuza wale watu. Kitu kile ningetaka nikwambie ni ya kwamba hakuna kitu unachohitaji ambacho kiko free, lazima upigane vita. Na ndio maana unaona ya kwamba everything ambayo unahitaji lazima uitafute katika maombi, lazima utafute katika neno, lazima utafute katika giving. Maana kuna mambo ambayo hautayapata bila maombi, kuna mambo ambayo hautayapata bila kutoa, kuna mambo ambayo hautayapata bila sacrifice. Kuna kitu unaweza hitaji in your life, na kiwezi kikaja maishani mwako mpaka wakati ambao utatoa sacrifice. Na hili jambo lilijulikana na mtu ambaye anaitwa Hana. Hana wakati alikuwa naomba mtoto, alielewa ya kwamba huyu mtoto ili nimpate kwa ile miaka nimeomba. Kama huyu mtoto wangekuwa napitikana tu kwa maombi, tayari ningekuwa nimempata. Kwa hivyo akajua kuna sababu, kuna kitu ninafaa nifanye. Akaweka nadhiri, akaambia Mungu ya kwamba utakaponipa mtoto huyu nami nitakupa. Kwa hivyo akaweka nadhiri. Hiyo nadhiri ilifanya Mungu amkumbuke hapo kwa hapo. My friend, kuna vitu katika maisha yetu, kuna maroho yanapigana na zile vitu tunazozihitaji. Kuna utawala unapigana na hizo vitu. Labda kwenye familia zenu hakupatikani vitu kama hizo. Kuna cheo labda unahitaji, kuna kiti ambacho labda unahitaji, kuna mahali unahitaji kufika, kuna lebo unataka Mungu akuinue. Lakini kwenye maisha ya jamii yako hawainuki lebo hiyo. Kwa hivyo ili wewe uruke mipaka ya jamii, lazima uwe mtu wa sacrifice. Sacrifice inaondoa mipaka, inaondoa barriers. Na sacrifice inafaa uombe Mungu akujulishe ni madhabahu gani utakayoenda kutolea ibada yako ama sacrifice yako. Na wakati Mungu alitamani kumbariki Ibrahimu, lakini alimwambia kwamba Ibrahimu, lazima kwanza unitolee sacrifice. Na akamwambia kwamba sadaka ninayohitaji ama sacrifice ni ya mtoto wako. Na wakati Ibrahimu alienda na kwenye mlima, Mungu na Biblia sema kwamba Mungu akamwambia, nataka uchukue mwanao na ili uende nikakuonyeshe mlima utakaotolea dhabihu. Shida ambayo tumekuwa nayo siku ya leo ni ya kwamba hatuulizi Mungu milima ya kutolea our sacrifice. Lakini Ibrahimu alionyeshwa mlima wa Moria, akapelekwa na Mungu. Biblia sema ya kwamba alienda muda wa siku tatu. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi. Alijiprepare 3 days. 3 days anaenda, 3 days mawazo yake anapiga sacrifice, 3 days hakuna kitu kingine anafanya. Lakini after 3 days akauona mlima. My friend, utauona mlima wako kama utamtafuta Bwana, kama utatafuta uso wa Mungu, lazima atakuonyesha mlima wa kutolea your sacrifice. Kwa hivyo wana wa Israeli, ili wapate nchi ya Kana, ili wapate nchi zile ambazo Mungu aliwapatia, haikuwa jambo rahisi. Tusije tukafikiria wapendwa ya kwamba kuombewa na kuwekelewa mikono tu ni jambo litaleta baraka katika maisha yetu. Lazima ugarimike wewe mwenyewe, lazima ujue maisha ya fasting, lazima ujue maisha ya kufunga na kuomba, kuachana na chakula, lazima ujue maisha ya kujitenga na watu, lazima ujue maisha ya kutolara, kukesha na kuomba, kuamua ya kwamba usiku wa leo mimi sitalala, lakini nitamuita Jehova mpaka anionekanie katika maisha. My friend, nataka nikuambie kwamba watu wote ambao misingi yao na mali zao zimetokana na maombi, na wanalinda vitu zao na maombi na neno hili la Bwana, hakika milele na milele
watainuliwa na watabaki kuwa wameinuliwa. Na uzao wao utakulia utajiri wao. Je, unajua kuna watu utafuta sana, lakini umalizia wakiwa maskini? Kwa sababu ya nini? Mali zao hazina ukuta wa kuzirinda. Mali zao hazijaunganishwa na Bwana. Kwa hivyo, jana wa leo, mahali popote ulipo, ningependa nikwambie kwamba ukitaka kumuona Mungu in your life, ukitaka Mungu awe mwaminifu kwako, nawe aminika kwake. Na ujue ya kwamba kuna vitu utapokea mpaka utakapojitoa mwenyewe kufunga na kuomba na hata kutoa sacrifice. Kuna vitu ambavyo vinakaribia sana, na unasikia kabisa kabisa kuna mvua ya baraka inakuja. Kuna mvua ya baraka. Kuna mambo yatatendeka mwaka huu. Kuna mambo yatatendeka mwezi huu. Lakini unapata ya kwamba baada ya huu upepo wa mvua kuja, unapata mawingu tena yamedisappear. Baraka yako ile ulikuwa umegojea inadisappear. Promotion inadisappear. Kama ni doa inadisappear. Kama ni nini inadisappear. Kwa sababu ya nini? Labda katika ukoo na katika familia kuna roho inayopigana na hicho kitu unachokihitaji. Lakini wakati ambao tunaweka nadhiri, wakati ambao tunapeleka our sacrifice kwa watumishi wa Mungu ambao wameaminika, na watuombee, tutapokea kwa haraka. Hakuna wingu litakalotokea bila kuachilia mvua katika maisha yako. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Joshua na Caleb waliendelea na wakapigania wana wa Israeli, na wakapata kila wana wa Israeli walikuwa 12, ukoo 12 za wana wa Israeli, na wote kila watu wakapata urithi wao, wakapata urithi wao. Na wakati walipata urithi wao, nasema ya kwamba wakati Caleb aliangalia akaona ya kwamba ameshafanya kazi ile ambayo Mungu alimwaminia chini ya Moses, chini ya Joshua, kwa uaminifu. Kitu kingine nitakacho kisema siku ya leo, ukitaka Mungu atimize ahadi zake katika maisha yako, ni kuaminika chini ya wale watu ambao Mungu amekuweka chini yao. Unajua leo kuna watu ambao sio watumishi wa Mungu, lakini wameitwa wao watumishi wa watumishi wa Mungu, na kupitia hiyo wanabarikiwa, na kupitia hiyo wanainuliwa. Wewe utaitwa pastor, wewe utaitwa bishop, wewe utaitwa, hiyo majina inapeanwa, wewe utamwagiwa mafuta. Hakuna ordination, lakini God amekuordain ukae chini ya mtumishi wa Mungu, umsaidie katika mambo yake, usimame na yeye. Wakati Mungu aliitana, aliita Joshua, lakini Caleb aliaminika chini ya Joshua. Na baada ya kuaminika chini ya Joshua, Musa kuna kitu aliwaambia wakati walikuwa walienda wakaleta ripoti nzuri. Tukirudi nyuma kidogo, Musa aliwaambia, "Ichi hiyo ambayo umekanyaga na nyayo zenu. Ichi hiyo ambayo umekanyaga na kwa sababu ya kulishika neno la Bwana, na kwa sababu ya kuaminika, hiyo ichi itakuwa ni yenu. Hiyo ichi nitakupa wewe Caleb. Hiyo ichi utaichukua wewe Caleb." Naye Joshua akasikia na masikio yake ya kwamba kuna kitu ambacho wameahidiwa wakiwa pamoja na Caleb. Ninasema ya kwamba after miaka mingi kupita, wale watu wengine wanapokea, Joshua na Caleb wanaachwa bila kitu chao. Kwa miaka 40 kama na mitano hivi, hakuna kitu Joshua alikuwa amepata kikiwa chake. Hakuna kitu ambacho Caleb alikuwa amepata kikiwa chake. Mara nyingi watumishi wa Bwana pamoja na wale ambao wanatumika chini yao, wakati mwingine wanaonekana kama wamesahaulika. Wakati mwingine wanaonekana kana kwamba wameachwa. Na ndio maana unaona ya kwamba watu wanaona watumishi wa Bwana kama ni beggars, kama ni watu ambao ni kwa kuhitaji tu, kwa maana waliwapata wakiwa chini, wakaombewa wao wakainuka. Kumbuka ya kwamba hata wana wa Israel walipata urithi wao kabla ya Joshua and Caleb. Unaweza ukapata mbele yetu, unaweza ukapata mbele ya watumishi wa Mungu. My friend, usiringe. Unaweza ukadrive gari nzuri kuliko mtumishi wa Mungu. Usiringe. Huyo mali yake imewekwa na Bwana, na kuna wakati wake wa kupokea. Biblia inasema ya kwamba Joshua and Caleb for 45 years
hakuna kitu walikuwa wamepokea kikiitanishwa na wao, lakini wale wengine wote wamepata, wale wengine wote wamebarikiwa, wana manyumba mazuri. Haleluya. Kama ni wakati huu, ningelipenda kusema ya kwamba labda Joshua kama angelikuwa bishop kama mimi, alifungua nyumba nyingi za washirika ambao wamebarikiwa, wamejenga. Alidedicate magari nyingi ya washirika, yeye akiwa hana gari. Alidedicate nyumba nyingi, yeye akiwa hana nyumba. Alidedicate mashamba, yeye akiwa hana shamba. Lakini si kusema ya kwamba Mungu amemsahau. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye ndiye ameitwa ili uweze kwanza kupokea, naye baadaye Mungu atambariki na atamuinua. My friend, wengi wakati wanabarikiwa wanawasahau watumishi wa Bwana, wanawasahau watu ambao wali itwa na Bwana kwa ajili yao ili wabarikiwe. Kuna mtu aliyekutamkia baraka kabla hujabarikiwa. Kuna mtu aliyekutamkia safari yako iwe jema kabla hujafika. Kuna mtu aliyetamka biashara yako ipanuke kabla haijapanuka. Kuna mtu aliyetamka upate gari kabla hujakuwa hata na maono ya gari. Kuna mtu alitamka neno na akasema kwamba wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Lakini angalia siku ya leo, kana kwamba bado unanyenyekea chini ya mafuta yaliyokuinua. Angalia siku ya leo kama unanyenyekea chini ya mafuta yaliyokutamkia neno. Kuna watumishi ambao wamefanya kazi kubwa sana, hata ya kuondoa ujinga ndani ya mawazo yako, ya kuondoa ujinga ndani ya moyo wako, ili upate uelewa, kumuelewa Mungu na kumjua Mungu na kufocus katika faith, ili uweze kuinuliwa na kufika lebo ambayo umefika. Lakini mchana wa leo ningetaka nikuulize, je, unaendelea kuaminika chini ya watumishi wa Bwana ambao waliaminika chini yako? Kaleb aliaminika chini ya Joshua, akaaminika chini ya Moses. Na ningetaka tusome Biblia ili tusikie ninapoenda nikimalizia, maana ninajua ya kwamba unaendelea kujichunguza ili neno silineni kwa sababu ya jambo lingine, ni ili ujirudie mahali ambapo umepotea katika njia, urudi katika njia, uelewe ya kwamba mambo ambayo umeombea miaka nyingi na yatendeki yanahitaji utoe sacrifice. Wacha kukaa hivyo mawazo yako ikiwa imepumbazwa. Hapana, kuwa mtu ambaye unajua njia za kutafuta Mungu sio njia moja. Kuna njia ya kuvuka na kuomba, kuna njia ya kutoa sacrifice, na kuna njia pia ya kuomba tu hivyo, na kuna njia tu ya kuomba na wale wengine ama partner. Kwa hivyo ni vizuri uelewe hayo mambo. Jambo lingine uelewe ya kwamba hakuna kitu utapokea tu hivi hivi. Hapana, lazima ugharimike ndio upate baraka yako. Biblia inasema ya kwamba hiyo ni verse 10, na ninasoma Joshua 14. Verse 10 inasema ya kwamba sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipo mwambia Musa neno hili wakati Israeli walipokuwa wanapitia jangwani. Na sasa tazama, hivi leo nimetimiza umri wa miaka 85, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku za Musa alivyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyokuwa zilivyo sasa kwa vita na kwa kwenda na kurudi. Verse 12, basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena na habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye maboma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Joshua akambariki akampa kare huyo mwana wa Yefna Hebroni kuwa urithi wake. My friend,
ili ndilo neno la Bwana ambalo ninakuletea siku ya leo, ya kwamba kale kwa sababu ya kuaminika Mungu alimuhifadhi hai kwa sababu ya faithfulness, kuaminika, koroe mwoke kukui hokeka niutu wako yoke kwa kare, kwa sababu ya kuaminika kwake chini ya Mose, chini ya Joshua, Mungu akamuhifadhi hai. Kuna watu wengi sana ambao wanakuwa kivo ambacho kinaitwa premature death, kwa sababu wametoka kwenye raini ama kwenye kava ambayo ilikuwa inamsaidia yule mtu kuishi. Kuna watu wengi sana wanatoka kwenye kava, wanakuwa maskini, kwa sababu ulipotajirika utajiri wako ulihitaji kava. Nataka nikwambie siku ya leo, mtu yeyote ambaye hana kava, hana mtu ambaye amemkava, nataka nikwambie hataiona ama hataona mwisho wake. Kuifikia destiny yake ni vigumu sana, lakini kama utaaminika, kama utakuwa mtu ambaye ni faithful kwa wale watu Mungu amekuweka wawe juu yako, nataka nikwambie lazima utaiona kesho yako. Kwa hivyo Kaleb akasema ya kwamba mimi nimeaminika, na kwa sababu ya hiyo Mungu amenihifadhi hai. Na wewe ulisikia wakati Musa alituambia ya kwamba nchi hiyo atatupatia. Sasa ni Joshua alikuwa amesimama akamwambia Joshua, na tu umeinuliwa, na tu tulitumwa na wewe, lakini wewe Mungu amekuinua kiwango kingine. Kuna kitu kingine naweza nikasema ya kwamba ni vizuri kuheshimu mafuta ambayo Mungu ameinua. Unaweza mkapelekana na Joshua kama Joshua na Kaleb, mnaweza mkawa pamoja, lakini ni vyema kuelewa hamjatoshana. Haleluya. Musa, Joshua, Kaleb aliambia Joshua, na ninaamini kwamba Kaleb alikuwa na mamlaka ya kumwambia huku ni kwangu, hata akimwambia kwamba nipe sasa, kwa maana hata yeye alikuwako akiambiwa hivyo. Lakini yeye alisema ya kwamba Joshua umeinuliwa, Joshua ni wewe my bishop, Joshua ni wewe my rinda, Joshua ni wewe ambaye Mungu amepatia mantle ama mtu wa kuongoza hawa watu. Ni wewe Mungu aliniweka chini yangu hata kumuondoa Moses, na kwa sababu nimekuwa mwaminifu sasa nipe mlima wangu, sasa nipe kilicho changu. Na akamwambia, unakumbuka Mungu akiniita nilikuwa na miaka 40, sasa nina 85. Angalia, mtu wa 85 na hajapokea urithi wake, mtu wa 85 hajapokea kile Mungu amesema ni chake. Nataka nikwambie, labda umechelewa sana kupokea, lakini kuna kitu wanasema ya kwamba mimi ni slow kama vile nilikuwa na miaka 40, kwa hivyo nipe kilicho changu. Kwa sababu ya kuaminika, ulithi wa Joshua wa Kaleb haukupewa watoto wake, ulipewa Kaleb akapea watoto wake. Na ninataka niseme siku ya leo, kama tutaaminika kwa Jehova, yale ameahidi katika maisha yetu hata yatenda kwa watoto wetu, lakini atayatenda kwetu sisi. Kile Mungu amesema ni chetu, hata wapatia watoto wetu, atatupea sisi tupee watoto wetu. Lakini ni watu wengi sana ambao kabla hawajapewa unabana ya kwamba wametoka kwenye laini, wametoka kwenye mpango wa Bwana, naye Mungu amewaondoa duniani. My friend, usikubali ahadi zako sitimie kwa watoto wako, maana hata labda watoto wako hawaelewi lolote ambalo Mungu alilolisema. Aminike chini ya wale Mungu amekupatia. Na nimesema ya kwamba wote hatuwezi tukawa watumishi wa Mungu, lakini kuna watu wanaitwa watumishi wa watumishi wa Mungu. Na hao watumishi wa watumishi wa Mungu, Mungu anawaangalia sana. Jambo lingine ambalo limesumbua watu leo ni wivu. Wivu. Lo ambayo inamfanya mtu aone ya kwamba ni mimi nafaa kuwa hapo, ni mimi nafaa kupewa hiyo, ni mimi nafaa kuwa na hiyo. Wakati ambao unatumika chini ya mtumishi, unafaa uwe mwangalifu sana. Usiwe na roho ya wivu, kwa maana roho ya wivu itakuangamiza. Wakati ambao wewe ni secretary, usiwe na wivu kwa ajili ya manager, kwa sababu wivu utakumaliza. Kumbuka ya kwamba hata hiyo nafasi ambayo umepata sio ya kupatikana sana, ni Mungu amekukirimia neema. Kuna watu wengi ambao wanaweza wakawa mahali ambapo ulipo. Kwa hiyo Kaleb aliaminika,
naye kwa sababu ya kuaminika, licha ya kuwa miaka ilikuwa inasonga, yeye alikuwa na baki akiwa strong. Yeye alikuwa na baki mifupa yake ikiwa na uwezo wa kufanya kazi. Na alimwambia Joshua, hata sitaki msaada. Ukisha mimi nipatie hiyo nchi, ninajua vile nitadimu na hao maadui ama watu wale ambao wako kwenye nchi hiyo. Ninasema ya kwamba naye Joshua akambariki Caleb na akampatia huo mji wa Hero na ukawa mji wake na ukawa mlima wake, kama vile Musa alivyonena. Watumishi wa Mungu wanaweza wakawa meaga. Labda yule bishop alipumzika hayupo tena. Labda aliyekuwa na kuongoza hayupo tena. Lakini ahadi za Mungu zinaishi milele. Hakuna kitu kitakachokatisha ahadi ambayo Mungu aliweka juu ya maisha yako. Kwa hivyo jioni ya leo, mchana wa leo, mahali popote ulipo, ningetaka uelewe, there is God in heaven ambaye anahitaji uaminifu, na katika uaminifu utamuona Mungu, na kilicho chako hakitapewa watoto wako kama vile Caleb utajiri wake ama mlima wake ama agano zake ama ahadi zake hazikupewa watoto wake. Ni yeye aliwapea watoto wake. Na ninataka nikuambie, mtu mwaminifu Mungu mpatia ulidhi wa kupatia mpaka watoto wake. Mtu mwaminifu Mungu mpatia utajiri wa kugawia watoto wake. Hamuna mtu ambaye ni mwaminifu atakayekufa akiwa maskini mpaka ananunuliwa kaburi kwa sababu hana mahali pa kuzikwa. Haitawezekana. Wewe utalipata shamba lako, wewe utapata mali yako, wewe utapata mambo yako makubwa kwa sababu Mungu anaweza. Na kwa maana najua umesikia hili neno na unajua kile ambacho Mungu amekuambia, ningetaka tu kabla sijakuombea nusu tu dakika uingie mbele za Bwana pamoja na wale ambao tuko na wao hapa kanisani. Kila mtu aombee neno hilo kulingana na vile ambavyo umesikia, na ili Mungu akaweze kutenda. Wote tuingie katika maombi. Bwana, ni asante kwa sababu ya upendo wako na nguvu zako na uaminifu wa jina lako ndani. Ombi langu ni kwamba ukanisaidie kuaminika Jehova, Mungu wetu, chini ya mamlaka ambayo umeyainua katika taifa na katika huduma Jehova Shama. Na ili Bwana unaponiinua Jehova Shama, Mungu wetu, ukuu wako ukaweze kuonekana, nazo ndoto zangu zikaweze kutimia na zikatimie kwa wakati wangu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo milango mchana wa leo ya kwamba mambo ambayo uliniahidi Bwana ukaweze kuyatimiza katika jina la mwanao. Usiwe na kitu chochote kitakachozuilia matendo yako Bwana, ahadi zako kutimia. In my right Jehova God, in the name of Jesus, ora basekeleveseria. Bwana, mchana wa leo ninavunja maagano na mamlaka ya adui na ambayo inazuilia mtu kutii, mtu kutenda, mtu kuaminika, ninaikataa. Bwana, ninatamani Jehova Rehema ukaweze kutimiza ulioniahidi, ukaweze kutimiza ulionena juu ya maisha yangu. In the name of Jesus, watakomana maadui waweze kutokomea, wata vivu za shetani waweze kushindwa, wata mamlaka ya gina yakaweze kushindwa. In the name of Jesus. Oh my God, I thank you Father. I bless the holy name, my Father. Asante kwa upendo wako Jehova. Thank you Lord. Taka nikuombee Mungu akusaidie na akuwezeshe. Lakini nimekuambia maombi yangu yatakusaidia, lakini yako yatakusaidia zaidi. Kwa hivyo hata utakusikia hili neno, panga wakati, tenga wakati, jiombe na ujichunguze. Umekuwa mwaminifu kwa wale watu Mungu ameweka juu yako? Umekuwa mwaminifu kwa watumishi wa Mungu? Je, ulipokuwa chini waliotumika ili uweze kufika mahali umefika, je, unawakumbuka? Kama uwakumbuki, fanya hivyo haraka. Usije ukava premature death. Heshimu watumishi wa Bwana ambao wamepakwa mafuta ili ukaweze kuishi miaka mingi, kama Josh, kama Caleb ambaye anasema 85 years yeye bado ni strong. Inawezekana kwako kwa sababu ya kuwa mwaminifu na kumcha Bwana na kuwaheshimu watumishi wa Mungu walioinuliwa kwa ajili ya maisha yetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uishie, ninaomba ya kwamba ujumbe huu ukaguze mioyo ya wengi, na yote atakayosikiza ujumbe Bwana akaweze kujengeka ndani ya moyo wake.
akaweze kuinuka viwango vya juu. Bwana wa mabwana, roho ambayo ilikuwa imetumwa na shetani ikatishe maisha ya mtu, isije ikawa na mamlaka na uwezo. Roho ambayo ilikuwa inaleta premature death, roho hiyo tunaikataa. Roho ambayo ingetuletea umaskini baada ya Jehova kutubariki, hiyo roho tunaikataa. Hiyo roho tunaivunja. Roho ambayo inaweza ikavunja ndoa zetu, hiyo roho tunaivunja. In the name of Jesus. Baba, tungetaka kuwa waaminifu. Ninaomba uaminifu kwa huyu mtu. Ninaomba uaminifu kwa mzee, kwa kijana, kwa mama. Na ili kwa ajili uaminifu huu, Bwana wa majeshi, miujiza, mambo makubwa yakatendeke, na utukufu, sifa na heshima zikakurudie leo na hata milele na milele. Bariki mtumishi wako anapoirudia kazi aliyoiacha, anaporudi kwa heshima aliyokuwa ameiacha, anaporudi kutoa, anaporudi kuaminika mahali ambapo Jehova umemwamuru aaminike. Abarikiwe na ainuliwe. My friend, Mungu akubariki na akutende mema. Shalom, amani ya Bwana iwe na wewe, na ujichunguze. God bless you, mpaka tuonane tena. Amen.